Jamii za walio wachache katika kaunti ya Laikipia zimepongeza hatua ya serikali ya kuwawezesha kupata vitambulisho vya taifa bila kufanyia uchunguzi maalum almaarufu vetting, ambao wanasema ulikuwa kikwazo kikubwa kwa kupata stakabadhi hiyo muhimu. Wakizungumza mjini Mowarak, kaunti ndogo ya Laikipia Kaskazini, wakazi kutoka jamii ya Turkana, Somali, Pokot na Iyaku walisema kuwa hapo awali wengi wao walikosa vitambulisho kutokana na kutofuzu uchunguzi huo, lakini kuondolewa kwake sasa kumetoa nafasi sawa kwa kila mmoja kupata huduma hiyo. Sisi kama jamii ya Pokot, wacha niseme kwamba sisi hatuna vitambulisho. Tunashukuru sana Rais kwa ile mpango hii inaendelea saa hii ya vitambulisho. Tunaomba ya kwamba isiwe ni siku chache, jamii zote bado hawana vitambulisho. Na hii wakati ulitupa kwamba RRI ikuje, haikufanyika vile umesema. Sasa ndio tunaona vile inafanyika. Tunahitaji more days ambaye ili ifanye iwe, sababu kama jamii mingi, kama jamii wa Pokot sahi watu 8,000 bado hawajapata. Jana juzi wakiwa Lonyek watu 800 walikuja. Watu 50 tu ndo walipata kura. Wote walirudi. Ndiposa ndio unaona wamekuja hapa. Lakini watasaidika, lakini wengi bado tunahitaji kwamba tuwe na hiyo exercise iweze kuendelea hata mwezi moja. Tupewe RRI kabisa iweze kuendelea. Na tunafurahia sana mambo ya serikali hii kututolea vetting. Kwa sababu babu yangu mimi alikuja hapa Laikipia 1890 kama British Army. Baba yangu alizaliwa 1935 hapa. Mimi nikazaliwa 1969. Na ndio ambaye sasa watoto walikuwa tunasumbulia hata kupata ile kipande na nini. Lakini tangu serikali hii ingie, mambo ya vetting tuliandolewa na watoto wetu wanapata kipande. Hata kwa ishara mtaona nyuma yangu tu vile watu wanakata kipande. Nicholas Leroya, mkazi wa Sosian, amepongeza serikali kwa kupeleka huduma za usajili wa kupiga kura pamoja na usajili wa bima ya SHA karibu na wananchi, akisema hapo awali walilazimika kusafiri mbali kufuata huduma hizo. Nashukuru sana serikali hasa kwa kuleta huduma mashinani kama identity card registration, SHA registration na vile birth certificate registration. Hii ni huduma ambayo tunaifurahia sana tukiwa watu wa mashinani, tukiwa watu ambao huwa tunaenda kule kwa ofisi mahali iko mbali, tunalipa fare mingi kufika kule na bado tunalipa pia kupata hizo huduma. Lakini wakati imefika hapa sasa tunapata bure. Na mimi ningeomba isitoshe hapa. Watu wengi leo walikuwa wanatoka mahali mbali wakielekea hapa na wamekosa minzi ya kufika huku. Kwa hivyo hata mahali kama Kirimon, mahali kama Rabal, mahali kama Lorora, Kalemare ni sehemu ambazo watu pia wangepanda kupata hii huduma ya ID registration, vile birth certificate na SHA. Kwa upande wake, Jen Koskei, mkazi wa Marmanet, amesema wangependa serikali kuongeza muda wa zoezi hilo na kuhakikisha maafisa usajili wanafika mashinani zaidi ili wananchi wengi wanufaike. Na tunashukuru serikali kwa kutoa mambo ya vetting ambayo ilikuwa imefungia watu wetu wengi nje. Saizi hakuna mtu ambaye anaitwa Mturkana ama Mkalenjin ama Mpokot. Sisi sote tumekuwa jamii moja siku ya leo. Tumehimiza urafiki, hakuna tena vita, na hiyo ni kitu ya maana sana. Huwa sisi jamii tunang'ang'ania mahali pa kulisha, mahali pa lishe ya ng'ombe. Lakini kwa siku ya leo kwa sababu ya kuja pamoja, hakutakuwa na shida kama zile wakati mwingine. Kwa hivyo tunasema asante sana. Waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano amesisitiza dhamira ya serikali ya kuhakikisha jamii zote zinapata huduma muhimu kwa urahisi na kwa wakati unaofaa. Rais wetu alitia bidii ili aweze kutambua jamii ambazo zilionekana hazikuwa zinapatiwa kipaumbele hapo mbele, yani jamii za minority. Na kwa kupitia maono yake, kupitia bidii yake, tukaanzisha hii ofisi ya minority ambayo inaongozwa na CEO wetu Lowey, ambaye alipoanzisha bottom up economic transformation agenda, nadhani alifikiria kabisa juu ya jamii hizi minority, zile jamii ndogo, ndio akaona kila mtu awe ndani
kila mtu ni Mkenya kabisa. Hii Kenya si ya watu wengine, hii Kenya ni yetu sisi wote. Nikiripotia Captain TV nikiwa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, jina langu ni Sibongile Mwanjala.